Donc, Mouranama, Waikoni, Assalamu alaikum. Hankalu Yassaya, Ngamde Jay, Habade Zero, Ilirema ou Mjekoni, Nanyo Wakumori Gamundagoni wa Zahidi ya Ukaele Kalimali Mtsulamba Haunongona, Wala Ntsuparamdu Harmasimu na Mbiyadu. Watukufu. Lebade la coronavirus le shughuli seduni ya kami. Zamba rizamba garzambao. Waimao. Wale uziro. Weda mno. Wajili ya mjikoni. Na wade wa umavu samani. Yonziro wakaya. Umavu fedha mrujo ukopa. Harumia. Umavu shahula mrujo ukopa uhame hali. Sha umavu samani uka ajali mwatengwe. Uka ajali mamalaho. Uka ajali mwaminji. Basi kwezi watukufu. Weka kuja uwaba haa. O wade uohu uwa. Harima imaha ni maha ni maha. Nezingaya za minji. Watukufu kwezi. Itarehi. Mingu miili na radaru. Yahu mwezi wa janvye. Mazizi hili na shiri na mwija. Yonzi pia wakumoru mwono maka imu. Waikoni. Harima ya televizyon nasyonali. Ntu jibu ka imu. Hawka tizamba gamzerejei. Njaha adami. Njaha bangweni. Na ka imu. Iyo lejara jaya mwiso. Harima izifanya zaki milananti. Ya ulewa kujibia. Sha. Gamrongo hakalima la mana. Mumjiniko ni. Rekami mwaiho. Jualo iho. Rekam jambo miti mwa hiyo, jwa tuwa hiyo, sha mwa mwikoni. Mrogozi, hauna ambia ukaya. Uwade, ni uthukuru wa bandu ukaya, idunia kamili, ngesisi mwao, ngirindi ndao, yinti ya kumoru, idanganiha, ya atualiha, habwade ziro, larema idunia kamili, landiso tinda na utinda na utinda kumoru, Rozi njizi la wawo. Rika uzwani. Yaukaye fahari ya waikoni. Maka imu waikoni. Waonana. Wansi lejuu. Rika ufikiri yaukaya izi wajuu para. Ziradio za taifa. Ne televizyo za taifa. Wazone siu zikenjisa. Detu wakawrenga ekarar. Ikakweli yaukaya. Ngwazi yao mashughuli. Huli hudile warili. Ima. Arielewa. Ya ukazi latino uza moju haukaya. Eza moju lazimu wazifanya usikuwa jana. Waktikao. Yengeti demba iza mandi. Fubi halisi. Zakilo harbo mifereji ya jama haino ramba wa rezo sosio. Kabati mili ya judo kai koni warengo azma. Ya uzi ya shughuli. Watukufu wakumoru, waikoni. Holiwa nezambishi ha harima ye ORTC. Ya imaka imu, waikoni. Waunanabwa ntileju, arul mikharamu, ya huminji. Maka imu ikao, hakika. Wufana, nwaka imu waki aswili. Nana waka ntsar mweze, izwanza ki aswili. Nana ngora mbuwe yokaya, yondo suwa ya humji. Nana ufaswa uhamba nongo. Rikubali zonzipia. Wa ima, makaimuanu, uorto jujo hamba, ezituambishiha, raamini yoko waikoni, nwelewe yokaya. Ika, zinzijiri, ika zinziri hundu, zionri koni, lukaya, zialama zizimiha. Na yaka zialama zizimiha, kumaji ya fana wana maji, kungo yivarulao, yivula unio. Watukufu. Waikoni. Maka imu haso. Ntujibu. Okaya,
Ndiyosus ala. Hauka kardiyosua hirimu. Ani beya razama. Shaa izulimobi ya honi kwezi. Boikoni haso. Yangwa siha kamila nangombi. Siha kamila wainyo hautuhi mle dina ya umbanilo. Kwezi. Ngozi nji. Za jombehani wanzi yabu. Za unio nawirisha mjoikoni. Za unawirisha madzina. Ya wangu mwazukuru wala. Ito. Dizilongo za ukayanga mweda umahane. Maonese uka wangu wanzi ya zimpabu za ikoni. Kamja waruma. Mini. Mwana. Mwana shiwahe msualo wala. Mwana mshiwahe msualo wala. Mwana na jojo uzalo. Ninu soroma olubala. Ngarona ukaya. Ikalima inu. Yokalima ikawati ya wali hinsa toma. Ikampa dozanti wa zambu azalina lawe. Na mturumu wa mbu azanti wa mbi azalina njie. Lelo. Kwezi watukufu. Na haswa. Dani makaimu. Na mzabandro, arumwa televizyon waka umji njili umdunu mgo. Rikubali. Shaa, heze ndile uralelwa. Huwa rilela. Mzio hangu, ikawe mzio hanyu ni nyinyosu. Nyonsi ya mungu wao. Anabia waka mfaloha ya, mrongona rukazi mungu. Mfaloha ya karuma jiaziyo. Mfaloha ya katunzo shiba. Mfaloha ya kadungwa nivwenda mbiyo. Ranzo wakti. Raishi ya kaimu. Ya barikantili walinde ngarjo wana. Ranzo wakti ya raishi ya kaimu. Ya unesawukawa wana hatu waiwa waloi huwa walevi. Watu ujita watu jao. Ya wili. Ranzo wakati raishi ya kaimu. Yambu wasilika lingali humea au jeniru fulani. Iyo ya raro. Na mitzaba nungona rumfaloha ya kazi mungu. Kwezi watukufu. Umjokoni wantoliha wa wantoli hao. Kwezi watukufu. Idunia irindi naba hainu. Iwa usuma la hongro jina. Nadi ubade. La vifiri yeti. Rika ufikiri. Ya ukaya. Gampara wananyanyo wabimbao. Mwashiri shezi jirio harima de badeli. Rika ufikiri. Ya kanga mpara wananyanyo wa hinga zija. Mwashiri sharmezi jirio rwe badeli. Shati yo kambaki. Ya ufikiri. Namna mjoka uja. Mtahisama ya kosa masujirenda. Ya kosa la tujiri. Mpakala waha. Baundi ya hatu karjaile wa ifasiri ya bada. Hamisu. Nchua mini ya ukaya, nga upanda ziro la aibu la hundra umjoikoni, rahano waktika o, omji kamili, nguona mji, mru mzima, hauda hozima, wapoi palesha umjoabala wendeza o, wajua uza na huwaha, omji ukanti maruvu ya bo, ngotungu hangani. Nchua mini kakabo, aibu nziro ya hundra umji, hamadu waktika o, mjuru lo mwana hafu na baadhi wa koza ya mjuru ya dharau mji harwari ya armoshitwa shao mji wendo nani haina usiku nga mumona o nga mumika umono hao nga mumona unwa karibu mahe kamja paru mlazimisha hao mwedarufuana wae juu ya jenema hakama ikao yo ya uthamani uweni uza ya wanawanu ili wa makinihe ya ukangwaona mji ujua milia wana hao kwa jafambuho. Na namle ikawo, omji unda na sharafasha mbaki harumwe dharau, ya he mungu ikawo, gunakisi omji, rangwe nchula talelo, ti mahakama, ti uba tabukhifi, ti udhukuru le kalimali nila ukaya hawa mwana hafu. Kwezi watukufu, ekoni hatu sonti, shaha ina uifikirio, na ifikirie, ewa mboza hahe,
na zambi ya jivumbu ya salamaye.